kwa utengenezaji wa vitu kama hivi na vya kufanana na hivi. Tufike GACS, Metalwork and Woodwork Engineering, SEFS, tunapatikana Geita. Karibuni sana kwa graphic design the 3D ama 2D. Tunafanya design and cutting kwenye mabo, mbao, chuma, plastiki na alkubondi ama akriliki yoyote ile. Karibuni sana. 0621 120 910 ndio namba zetu. Ni GACS. Sasa hivi ni vibe.